Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Yu mwema. Oh Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Hata kabla hawajaandika, kwa kuwa Mungu wetu unajua hata mawazo. Wakati mmoja Mungu wetu ukiwa umeshuka duniani, ukiwa umevaa mwili, walikuletea haja mbalimbali. Bwana, haikujarisha kwamba hiyo haja iko mbali gani, lakini wewe ulisema imani yako itakuponya kama ungeamini. Nasi tunajua kwamba Mungu wetu haja hizi waliozileta tukiomba mali hapa, kwa kuwa wamesema tukiomba mgonjwa huyo au chochote anachohitaji angeweza kupokea au kupona. Baba, kuna wengine wamesafiri, umewasafirisha salama. Tunaamini ni wewe Mungu. Bwana Yesu Kristo, kuna wengine wanahitaji uponyaji. Mkono wako wenye nguvu nyosha asubuhi hii. Kila mahali penye maumivu, kila pepo za kila namna, kwa mamlaka jina la Bwana Yesu Kristo, nikiamuru hizo pepo na kuzishusha kuzimu, hazina mamlaka kwa ajili ya watoto wako Bwana. Kwa kuwa wewe umesema shetani ameshuka duniani akiwa na ghadhabu, na ukasema tumpinge naye atatukimbia. Tunakupinga shetani asubuhi ya leo. Ondoka kwa watoto wa Mungu ili watoto wawe na furaha.
Pokeni Mungu kwa kuwa yeye ni mponyaji. Pokeni afya yenu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kila moja ambaye ana haja asubuhi ya leo, ikiwa iko moyoni, kama ni ugonjwa, kama ni afya, anahitaji Roho Mtakatifu. Mungu wa Branham uko hapa. Amen. Baba, watendee wote sawa sawa na mapenzi yako. Haja zote nazikabidhi mikononi mwako. Kwa kila haja ambayo imeletwa mbele zako na zote zilizopo ndani ya mioyo yetu, najua wewe utaenda kutenda sawa sawa na haja zetu. Katika jina la Bwana Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.